Boniface, mimi na kuongelesha. Nini na kuongelesha unaingia kwa nyumba nikawa tumeshinda na wewe? Boniface! Atatua siku hizi kweli. Zara mtu ameamka anajiendeza hata badala ya kujua kuongelesha watu wasiki. Mtafuta kazi anatuletea makasiriko. Serikali inaifanya vizuri. Wana vijana wanamaliza shule, hawapati kazi. Ndio maana vijana wengi ni wezi tu hata si makosa yao. Kama itakosa kazi ya kufanya, mtu anatafuta pa kukulia. Tangu mashida zimemwandama hata sijui. Nimetafuta kazi ya pati. Jinyamazia tu sasa nitajua hizi kama mtoto wako na shida. Hey, nzuri sana watoto wangu. Leo umeamua kunitembelea. Aya, karibuni mketi hapa. Mama akoje nyumbani? Ako salama. Eh, naja jamani, barabara mlikatwa miguu au mlikatazo kufika hadi huku? Marafiki zenu amwatembelee siku hii. Ah, shule shule tu. Alafu mama Bobby ako wapi? Boniface. Oh, Boniface yuko. Boniface. Ni muda. Tanasha. Hey, ni muda kweli hata. Na huyu rafiki yenu sijui shida iko wapi. Aminyamazia tu watu. Rafiki yako hebu ongea naye. Asemi shida yake, ananyamaza tu, kukula hata ni bala. Hako tu mawazo inamsonga hata. Ashanga. Boniface! Eh. Kuja hapa, unaitwa na rafiki yako. Tanasha ako wapi? Bone. Oya, oya. Nasema ukuli, umongeleshi, shida ni nini? Wacha kuba. Niwachaje bana, noni bro wangu. Ah. Sijui nikwambieje. Angalia. Nimesoma miaka 6. Kuanzia ai, acha tu bana nisikwambie. Miaka 6 kusoma, nilianza pata kazi mzuri lakini angalia. Unacheka. Angalia. Usiniambie ati kazi ninafanya ukuli. Angalia. Ibo alundia kina nani? Wajama nina ya bawa. Bo alundia kina nani? Sijui. Sasa tuende jioni ndo utajua, sawa. Hata peso sijali, minda kupea, sawa. Mungu akapanda kila kitu
akatupandia bangi. Hiyo si matunda ya katikati Kenya da malikula unacheki. Hiyo alitupandia sisi. Hii kitu unavuta bana. Usijipenge stress kwa vitu ya ujinga. Ati kazi sasa. Sasa undaka kuniambia nikivuta bangi ndasahau mambo ya kazi. Ah, iya. Wacha mpaka wastana. Yaani tu inakuanga tu moshi moshi unacheki. Rafiki yangu. Mimi ni ndugu yako hata wacha. Wacha huko na mtani acha. Uko serious tuende hata sasa hivi. Tuende. Unaoga tegeteke sasa tunaenda si hadi. Hakuna haja ya kuoga. Unaenda hivi? Tuende hivyo. Sawa. Sawa. Wazi. Aya, saa we, ndo wache mi nifanifanya kazi hapa ndani. Faa, saa narudi. Aya. Saa. Sai kazi. Ana sai ndo natulia baada ya kufanya kazi yote mchana. Natanasha mam si yako. Tanasha ameenda na rafiki yake asubuhi. Alafu mam. Bobby aka? Ndugu yako hapo huko. Mam unajua huko nachukulia rais na Bobby. Alienda na rafiki yake huyu kijana ya mama Shedi hapo chini. Ajarudi mpaka sasa hivi sijui. Sasa mam. Wewe unaona aje kuhusu Bobby yako sawa? Sikia, Tony. Baba yenu alikufa mkiwa wadogo sana. Mimi nimewalea. Kazi yangu yes mimi ni madam lakini pesa mshahara si nzuri. Nimeng'ang'ana nimewasomesha mmefika penye mmefika. Sasa mtu kama atafanya ujinga yake akose kuelewa maisha yenye ametoka mimi siji. Sitaki mniue. Mnasikia? Ni mumebaki tu na mimi na kama mko na mama mwingine mniue na stress na mje tu mister. Lakini mam, inakuwaje Bobby anajitenga tenga? Bobby hataki kukaa na watu. Bobby anajifungia kwa room. Bobby haongei. Mimi kweli mimi niko na shaka na Bobby. Lazima kuna kitu mbaya inafanyikia Bobby. Hata kama mam unasema ati wote usikupe stress, lakini Bobby huenda sasa yeye ndiye akawa kwa na stress sasa. Mnieke inje. Ama Bobby amevuta bangi. Sioni kama niko na mtoto. Sina mtoto mdogo hapa mwenye nitashinda. Nimwalea vizuri si ndio? Nimwalipia school fees sio? Nimwalipia school fees na wapatia mavazi na wapatia chakula na wapatia kila kitu yenye mnataka. Mtoto wa mtu asinisumbue. Nimemwambia Bobby aende atafute kazi. Mwisho nikiongea na Bobby aliniambia amezunguka ofisi zote hajapata kazi na Bobby kweli amequalify. Bobby amesoma mama. Jana yangu sikia tu. Tony, ukiniambia mimi hiyo yote undaka nikusaidia. Lakini mamu ni mzazi wetu inafaa ukuwa unajua mbona Bobby ananyamaza mamu. Kitu za ikitokea Bobby kitu mbaya watauliza nani? Mtu anaweza amka asubuhi na amue kunyamaza aweke life ya siku ikuwe kunyamaza. Mamu hii kunyamaza si ya kawaida, hii kunyamaza ya Bobby si ya kawaida. Ama Bobby anavuta bangi, ama tumia dawa za kulevya. Maenda uulize. Lakini mamu unapuuza sana maneno ya Bobby. Lakini utakuja kujua. Toka. Sitaki kelele yako. Mamu Bobby ni ndugu yako. Mami nakwambia.